Sasa wewe unaweza nipenda? Yes, mwanangu kwa sababu nakupenda. Una vile umejaza. Kwanza tulia pale. Kai una tumeingia. Goja tu. Sasa. Okay. Wewe unajua mapenzi? Si ndio? Mimi nataka kufanya na najua mapenzi. Sasa kama ulikuwa unamuonyesha hiyo mapenzi yote hiyo ni yote. Eh? Kama nilikuwa naonyesha hiyo mapenzi yote, sikuenda kuonyesha 2 times 2. Wah. Wow. Okay, mimi nimekaa sana bila dem. So sahi niko tunasema tu kadem kenye nitapata nataka kadem katanilisha mapenzi vizuri, kadem kanajua romance kabisa. Sasa niko hapa. Wewe unajua romance? Hey. Like serious. Like serious. Unajua? Mhm. Yeah, serious. Serious. So okay, sasa ulikuwa umeniambia hiyo nyumba ni yako ama ni yake? Yangu. Sasa kambia anakuja kuvisit ofeni ndofe. So bado unaona kama atakuja ama leo anaweza kuja by the way. Si wewe unakuja? Atakuja? Acha si tutaenda tu sasa hivi kutafuta nyumba kama tutapata. Hata ina haja kushinda kutafuta nyumba. Si tuko na nyumba. Yeah? Si tuko na nyumba. So tunaweza kuwa nakaa huko. Hiyo ni para bahati. Si ugoje, si hiyo vitu zote utaenda kufanyia kwa nyumba. Na sijakata. Si gari, si ni gari ni yako? Eh, hey, gari exactly. Ni nini uko na lakini security? Lakini siwajua tukuwa mako kwa balabala. Si tukingia kwa nyumba utaenda kufanya hiyo kitu. Sawa. Sibio? So, embu ni promise something tukienda kwa nyumba. Promise kitu. Tenda kunyanyisha mapenzi. Nikisema nataka at least action kidogo hapa. Si ni sawa? Ni sawa. Mhm. Kwa serious. Niko sawa. Niko serious kabisa. So hata tunaweza romance kidogo hapa. Si. Eh? Si ndio? Si gari si yako? Mhm. Gari ni yangu. Mhm. Sana basi. Unajua kiss? Ndio mimi. Mimi ni kama nimesahau juu hiyo time yote nimekaa hivi. Sasa kuja basi tukisikia. Tukuje. Nisimesema tuko kwa watu. Haina shida. Tutakisa alafu gari ni yako. Eh, gari ni yangu. Lakini sikia. Si tutafanyia wote kwa nyumba basi. Twende kwanza kwa nyumba. Mimi nataka kwanza nini kidogo hapa. Ah, twende kwa nyumba. Ama tuingie na hapa nini? Itemi kuna space. Ha? Meza ingia. Meza? Meniambia kukoko ni bali na hapa. Si sana. So, okay. Tuseme, tuachana na hapa. Kienda kwa nyumba hakuna kubo wa mtu. So serious. Kwenye. Ebu niambie. Tusa. Kienda uko save ama kuna kitununua vitu wapi? Uko save. Uko save? Kabisa? Kabisa. Uko poa. Hidi hata uko umenisalimia, sijui ni nini. Uko umenisalimia. Usijali, sibora. Sibora kutoka leo mimi ni wako. Sato uko umenisalimia nanga hivyo. Nakuambia, sibora kutoka leo mimi ni wako. Mimi wangu. Kwa nakusalimia kila siku. So, ukinisishinde sasa nikitafuta nyumba. Utaniweka? Kabisa. Nani atakuwa akilipa nyumba? Sio mambo ya discussia mbele. Ah, niambie tu. Si the man of the house. So mimi nitakuwa nikilipa nyumba. Lakini nyumba ni yako. Si ndio? Kuna kweli kuna shida? Ah, nauliza tu sina shida mimi. Si pia mimi ni kule. Acha tukiingia kwa nyumba hapo tu kwa kiti first. Kuna kitu kingine. Sawa. Tufikilenge hizo vitu vingine baadaye.
Sasa unanigotea? Si tu una nini? Tushikilie basi. Tushikilie hiyo kitu. Shikilie story. Unajaribu kuimagine. Wait, hapana, usi imagine sana. Unapenda kukula nini? Kujua tunazaenda tunikikumbaya kitu. Ah, by the way, kuna kashop hapa. Napenda kupika vitu kutoka hapa. Sinaweza pika hivyo alafu to drop. Ah, tutaenda tu. Tutaenda tu kishukuru. Unapenda kukula nini? Ah, vitu ni mingi. List mingi. Uko na listi kubwa. Sana. Ni nini na nini? Si niambie tu. Sasa kama kuna matunda, kuna snacks, kuna food yenyewe. Na food unapenda nini? Pilau. So tubebe takeaway. Usiende ku waste time huko. Si gari ni yako? Gari ni yangu. Exactly. Sasa tutaweka huko. Space ni kubwa. Sawa basi. Hii leo niko na bahati. Fanya hivi. Huyo mtu wako hata shida akikusumbua sumbua. Tutapiga tu bila huko. Sasa nipigia mtu wako hapa. Please. Just a minute. Sidia. Nimeona ametuma message. Fanya hivi. Pole pole kama nimekukosea kidogo. Sawa. Pole. Nimekuta. Pole. But niseme tu pole. Juu niko na wife. Nimeona ametuma message anataka niende sasa. Please wewe utaniachia tu namba nitakukoa tu. Pole, toka tu please. Kwanza niende nione vile nataka, nisikie vile anataka, alafu unaweza pitia hapo. Siko na bibi. So unataka unichukue kama side chick. Hapana, siko na kukupa niko na bibi. Unasahau uko na bibi shwali. Si nimesema pole. Si yani, wewe bado uko na mtu. Si umeacha tumeachana sasa. So ulikuwa unataka kunitumia. Niende tu ama nimuite mkuje muongee hapa. Mimi my issues sitaki. Fanya hivi. Kaa na hii gari. Si utamwambia wewe ni bibi namba 2. Ai, watu wangu. Wow. Hebu tukutane hapa kwa comment nisikie venye mtasema. Huku ni kubaya. Huku niende nikaongee na bibi. Anyway, comment, subscribe, boom!